Janeiro de Acosta e Angola. Yes. Janeiro de Acosta e Angola, walilala moja sifuri uwanja huu. Kabla kwenda kutoka bila bila kutenini. Nafasi nyingine jezo! Bao la kwanza kwa Rangers. Aishi Manula amechimba. Hajaona kitu. Ricky Banda anatoka mpira ule. Wakichukua uongozi katika uwanja wa taifa la Mashujaa Lusaka, Zambia. Anasema shangilia. Mashabiki wanapata mzuka mkubwa.